Inawezekana utakuwa moja kati ya watu unayependa sana kutazama movies za kutisha, horror movies, na pengine hivi karibuni pia umetazama moja. Sasa nakuleta katika part 2 ya filamu ya mwaka 2008 yenye jina Mirrors. Na imani kwamba unafahamu kwamba hizi filamu za kutisha tisha ambazo zinahusiana na vyovyo ziko nyingi. Mfano, mwaka 2008 ilitoka part 1 ya filamu hii ambayo ina jina hilo hilo Mirrors, lakini hii inaweza kusema ni wingi wa neno kioo, yani vyoo. Alafu mwaka 2014 ikatoka Aculis ambayo na yenyewe pia inahusiana na visa vinavyohusisha vyoo au kioo, eh? Into the Mirror mwaka 2003 ni filamu ambayo pia ndani yake inahusisha maswala ya vyoo, mizimu mizimu nini ambayo inatokea kwenye vyoo, inadai roho za watu na mambo kama hayo. Alafu mwaka 1990 katoka nyingine tena inaitwa Mira. Sasa mwaka 2014 kukawa na bonge moja ya picha na yenyewe pia inaitwa Mira, yani ni umoja tu Mira mwaka 2014. Sasa hii ya mwaka 2008 ambayo inaitwa Mirrors, hii ni part 2 yake sasa, ambayo na yenyewe ina kisa au story ambayo bila shaka naweza kusema ni story ya kuvutia sana. Mimi naitwa Michael Lukindo aka Mr. Informer, na kazi yangu ni kukupa zile picha ambazo zitakupa sababu ya kutazama, kutulia, kurelax, kutazama. Hii ni weekend ambayo tafuta hii picha uweze kutulia na kurelax kuitazama. Of course, utaipenda sana. Kulikuwa na visa vingi vinavyohusisha watu kupotea au kuuawa. Huyu unayemwona anaitwa Max na bibi hapa pembeni anaitwa Kayla. Wametoka kwenye kideti, bibi huyu ni mchumba mpya, ni baada ya Max kupoteza mkewe. Wakiwa wanarudi bwana, kukatokea ajali mbaya. Kuna mlevi alikuwa anaendesha kiholela, akawasababishia ajali mbaya sana. Na Kayla akafariki, na hivyo hii ni kusema kwamba Max kapoteza mchumba, lakini amepoteza mke pia. Sasa akaanza kupata msongo wa mawazo, ikabidi aende kwa mwanasaikolojia, na huyu mwanasaikolojia akaanza kumsaidia Max kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa tunakuja kwenye shopping mall kubwa sana mjini. Huyu unayemwona ni mlinzi katika hii shopping mall, anaitwa Henry. Henry siku moja akiwa kwenye basement chini kule kwenye shopping mall, alifungua kijitambaa kikubwa ambacho kilisababisha yeye kufanya kioo hiki kibaki wazi. Sasa anashangaa yule anayemwona ambaye ni yeye kwenye kioo afanyi chochote. Hii ni kusema kwamba ni watu wawili tofauti. Yule mtu alitupa torch, wakati huo Henry yeye bado ana torch. Anashangaa yule bwana anakula zile glasses za torch ile, na wakati huo anapofanya vile Henry anajeruhiwa vibaya. Upande wa pili huyu ni Max, na anapokea simu kutoka kwa mzee wake, yani baba yake mzazi, akimwambia kwamba anataka aende kumsaidia kwenye ile shopping mall kuwa mlinzi kwa muda mfupi, kwa sababu mlinzi kule amekula chupa na hataki tena kufanya ile kazi. Sasa hapo ndipo utaona sasa Henry anaanza kuwa mlinzi katika shopping mall ya mzee wake katika siku hizi za hapa karibuni. Kwa hivyo baba yake alifungua shopping mall kwa mara nyingine tena, na akiwa na imani kwamba itamsaidia kijana wake Max kurudi katika hali yake. Bibi unayemwona hapa anaitwa Elizabeth. Hapa alikuwa akiweka mabango ambayo yanahusiana na mdogo wake ambaye ameuawa, amepotea. Hapa bado alikuwa hawaja confirm kwa ameuawa. Sasa anaweka kwa sababu bado anamtafuta. Baba anamtambulisha kijana wake kwa Jenna. Huyu ni afisa mauzo. Alafu kuna Kela huyu hapo ambaye yeye ni store manager, na Ryan huyu hapo ambaye ni raisi wa hii shopping mall. Sasa baada ya kuwatambulisha wale viongozi kwa mwanae ambaye ni Max, siku hiyo Max akiwa jikoni akaona reflection, akaona mzimu wa bibie mmoja ambaye amemwona kwenye kioo, ni kama vile analalamika, amefungiwa katika kifungo ambacho huyu bwana bado alikuwa hajaelewa. Yeye akaona labda ni wengi lake. Sasa tunakuja upande wa pili. Huyu ni Jenna ambaye ndio yule afisa mauzo. Alimuona Max katika kioo, Jenna jinsi anavyojiua kwa kung'oa shingo yake. Sasa alikufaje Jenna? Tunaona Jenna siku moja alitoka bafuni na akaona mtu ambaye anafanana na yeye kwenye kioo. Kwa waga akarudi kwa nguvu katika lile jacuzzi, akajikuta ameanguka vibaya na kuangukia vioo. Ghafla kioo kikaanguka na kukata shingo yake. Hii ni kusema kwamba Max alikuwa anaona vitu kwenye kioo ambavyo vinatokea, na pengine kabla kisa chenyewe halisi hakijatokea. Sasa akawa anazunguka zunguka, na unaweza kuona wakati anazunguka na tazama kile kioo, akamuona huyu alikuwa ni Ryan. Mwona bana, mwona Ryan akijikata tumboni na utumbo unatoka kabisa. Basi akaanza kukumbuka kwamba alianza kuona kifo cha Jenna kabla hakijatokea. Hiyo ni kusema kwamba ameanza kuona matukio ya halisi kabisa.
Tunaenda upande wa pili sasa katika uhalisia nyumbani kwa Ryan. Ryan alikuwa mbele ya kioo lakini akawa haoni, yani kivuli chake, hajioni kwenye kioo. Ghafla kaona amejitokea kwenye kioo. Lakini yule anamuona kwenye kioo ameshika kisu. Yeye mwenyewe hajashika kisu lakini yule anayemuona kwenye kioo ameshika kisu. Ghafla kioo anashangaa kamaona yule mtu akijislit katika kiganja chake cha mkono. Sasa anayefanya hivyo yuko kwenye kioo lakini yeye ndo anapata maumivu. Ikabidi sasa Max, kwa sababu aliona kila kitu kwenye kioo, ampigia haraka Ryan ili kumsanua kwamba mzee uko kwenye hatari. Mimi nishaona hii imetokea kwa Jenna, nafikiri nayo uko kwenye hatari. Lakini upande wa pili Ryan anamuona yule wa kwenye kioo akijitoboa tumboni na kujichana utumbo. Hii ni kusema kwamba Max aliona tukio kabla na anajaribu kumpata kwenye simu Ryan, hampati. Akaamua kutoka sasa, ana trot kwenda nyumbani kwa Ryan kumsanua kabla jambo lijatokea. Anafika mule nyumbani kwa Ryan, anakuta watu tayari wameshajazana nje nini, yani ina maana tukio lishatokea pale. Ikabidi kijana ampigie mzee wake, amwambie mzee hapana, hii kazi unayojaribu kunipa mimi katika hii shopping mall mzee, mimi hapana. Ghafla anashangaa pale pale aliposimama kukatokea reflection kwenye maji, yani kivuli cha baba yake akionekana ni kama ametobolewa macho. Kumbe hapa bana alikuwa anapigwa biti tu kwamba hawezi kuacha kazi kwa sababu kuna kitu ambacho lazima anatakiwa kukimaliza. Kijana kwa woga akaanza kukimbia nyumbani kwa mzee wake, akijua kwamba pengine labda baba yake yuko kwenye hatari. Sasa ametoka kote alikotoka, ana trot kwenda kumsaidia baba yake kabla alijamkuta baya. Anafika pale anamwambia mzee, vipi uko salama? Anamwambia mzee, mimi sijui kama utakuwa salama kwa sababu kuna kitu nimeona. Baba anamwambia, baba mimi niko salama. Au vipi, niko salama na kuomba usiache hii kazi kwa sababu inakutegemea wewe. Umeona bwana? Ndipo sasa kijana Max anajua kumbe kuna kitu muhimu ambacho kwa namna moja au nyingine kioo kile kitakuwa kinapeleka ujumbe kwake. Basi amerudi kazini siku ya kesho yake, anakutana na madetective ambao wanafanya uchunguzi juu ya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika hii mall. Sasa hawa walikuwa na wasiwasi kwamba pengine mauaji ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika hii mall, labda huyu bwana Max amekuwa akihusika nayo. Ikabidi basi siku hiyo Max kwenda kukiuliza kioo. Bana wewe kioo, hebu niambie, wewe unataka nini? Ndipo kioo sasa kikaanza kumpa ishara. Kuna mwanga ambao unaelekea gorofani. Kwenda bwana mdogo, anakuta kitambulisho cha bibie huyo ambaye alikuwa anafanya kazi katika hii mall, anaitwa Eleanor, ambaye sasa dada yake ndo tulimuona huyu ambaye anaitwa Elizabeth akiweka bango lake la kupotea kwa bibie huyo. Lakini ule mwanga pia ukawa unaonesha katika kiposta ambacho kimebandikwa nje kuhusiana na kupotea kwake, yani kupotea kwake. Muhusika sasa anaanza kumuonesha Max. Ikabidi Max kwenda kumtafuta Elizabeth, yani dada yake na Eleanor, kumwambia kwamba mimi nafahamu mambo mengi kuhusiana na kupotea kwa ndugu yako, yani Eleanor. Huyu bibi hakupenda kusikia mambo ambayo yanahusiana na kupotea kwa mdogo wake. Kwa hiyo kama akawa anataka kumpotezea hivi. Ikabidi jamaa msisitize akimwambia, mimi bwana nimekuwa nikifuatilia na nimeona mauaji ya watu wengi ambao yameanza kutokea kule kwenye mall kabla hata hayajatokea, nimekuwa nikiona kwenye kioo. Akaanza kumuuliza, wewe kwani imekuwaje ukafanya kazi kwenye mall? Ndipo Max anamshirikisha kwamba mimi mke wangu alifariki na baada ya kufariki nikapata mchumba, lakini siku ambayo nilikuwa nikimvalisha mchumba wangu pete wakati tunatoka kwenye kideti, ikatokea kuna mzembe mmoja alikuwa mlevi tu akatusababishia ajali barabarani na mpenzi wangu akafariki. Baada ya kela kufariki, mimi nikaamua sasa nitafute namna nitakavyoweza kujiliwaza. Basi unaweza kuona na Elizabeth naye akaanza kumshirikisha kwamba na yeye pia amekuwa akipambana na maisha na dada yake alifariki au alipotea mara tu baada ya kwenda katika ufunguzi unaohusiana na ile shopping mall. Sasa Max akiwa katika kile kioo anapata njozi au hii ni reflection mpya ikisema, huyu Eleanor akisema kwamba lazima nitamua kwa kutumia mkasi. Kwa hiyo ikabidi Max aende katika chumba cha security cameras kwenda kutazama ilikuwaje ile siku ambayo Eleanor alipotea. Lakini anafika kule anakuta picha za CCTV zilishafutwa. Mtu pekee ambaye angeweza kufanya hivi ni mlinzi ambaye alikuwa akifanya kazi humu na hayupo. Kwa hiyo ikabidi wamfuate nyumbani kwake, na huyu si mwingine ni Henry. Kwa hivyo hapa unamwona yupo Elizabeth na Max wameenda nyumbani kwa Henry. Henry amefunika kila mahali, hataki kuona yoyote, hataki kuona mwanga. Yaani mpaka magazeti yamebandikwa kwenye mlango. Kawa anakataa kuwafungulia Max pamoja na Elizabeth. Ikabidi waingie kinguvu. Sasa wanamuuliza, "Wewe mzee, tuambie imekuwaje kwanza ukafuta picha za CCTV ambazo zilikuwepo kwenye siku ambazo zinahusiana na siku ambayo Eleanor alipotea?" Ndipo akawaambia kwamba alifanya hivyo au alimlazimisha kuzifuta alikuwa ni Kela. Kumbuka Kela nilikwambia alikuwa ni store manager katika ile mall.
Ikabidi sasa Max pamoja na Elizabeth kwenda kufanya uchunguzi kule kwenye basement ili kubaini mambo mengi. Kumbuka pale kuna CCTV. Kwa hiyo Kela akawakamata Elizabeth pamoja na Max wakiwa wanamfuatilia. Hapa huyu ndio Kela sasa akamfunga Elizabeth mikono, lakini Elizabeth akajiokoa. Wakati anamkimbiza Elizabeth, upande wa pili wakaanza kubishana, yani mabishano ya risasi. Huku upande wa pili ni Elizabeth, huku upande wa pili ni Max. Max akafanikiwa kupata maiti ya Eleanor imefichwa chini kule kwenye basement. Sasa Elizabeth akiwa bado anajaribu kujisaidia kujiokoa, unaweza kuona hapo Kela akawa amemkamata Elizabeth ili kusudi aweze kummaliza. Sasa akiwa anafanya hivyo amemkamata, unaweza kuona kwenye kioo akawa anaona amemkamata Eleanor badala ya Elizabeth. Sasa tunaoneshwa siku ilikuwaje mpaka Eleanor akapotea. Kumbe aliyemwekea kilevi kwenye kinywaji Eleanor alikuwa ni Jenna, yule ambaye ni afisa mauzo. Baada ya kufanya hivyo, Kela alimchukua huyu bibie akampeleka mpaka kwenye ile basement ya ile mall na akambaka. Sasa ndipo ambapo yule bibie Kela, yule Eleanor akamwambia huyu Kela, huyu mzee, kwamba mimi bana lazima nitaipeleka hii kwenye vyombo vya habari na vya sheria. Huyu mzee kwa kuogopa kutunza heshima yake akiwa kama store manager akaamua kumuua huyu bibie. Sasa mzimu wake ulibaki kwenye kioo wakati anauawa, mzimu wake ulibaki kwenye kioo. Sasa tunarudi huku upande wa pili, kisa cha Elizabeth kujitoa katika ili sakata wakati Kela akijaribu kufanya jambo. Wakati wanabishana pale kujaribu kumsaidia, mzimu wa Eleanor unatokea kwenye kioo, ndipo wanamsukuma Kela kwenye kile kioo na unaweza kuona Kela anafanya revenge yake na kufanikiwa. Mpaka hapo sasa wewe mwenyewe unaweza kupata time uitazame zaidi kwa undani. Picha hii ni bonge moja la picha kama ambavyo nimeweza kukupa kwa ufupi kabisa. Inaitwa Mira. Na hii nimesema ni part 2 ya filamu ya mwaka 2018. 2008 ambayo ilitoka na kutamba sana. By the way ni wingi, ni plural. Miras, au semi mira ni miras, wingi, vio. Mwaka 2008 ilitoka bonge moja ya picha. Sasa hii ndiyo part 2 yake ambayo na yenyewe ni nzuri sana. Yaani ukitazama kisa chake ni nzuri sana. Kuna vitu vingi ambavyo of course huyu Max alikuwa akiviona kwenye kioo. Yaani unashangaa unayemuona kwenye kioo anafanana na wewe kabisa, ni kama vile unajitazama wewe mwenyewe, lakini yule unayemuona kwenye kioo anafanya kitu kingine kabisa, na kile anachokifanya wewe unapata maumivu ya moja kwa moja. Kwa hivyo utaipenda kwa kuitazama, na inavutia sana kwa sababu director ameweza kucheza vizuri kwa namna ambavyo watu walikuwa wanajimaliza. Yani unaweza kuona mtu anangoa shingo yake, ananyofoa kabisa kichwa chake na unamuona kwenye kioo. Hiyo ni kusema Max alikuwa akiona hivyo, basi anajua huyu mtu ndivyo atakavyokufa, kama jinsi ambavyo uliona Jenna alivyojiua mwanzo kabisa huku alipoona ile reflection kwenye kioo kijana Max, alafu baadaye akaona tukio ambalo lilitokea kabisa yani ile kwa uhalisia. Kwa hivyo mimi nakusii kwamba kama unapenda kutazama movie kali, yani ambazo sio zile ambazo umezoea yani kila siku na nini, unaweza kuja kwenye application yangu ya movie. Kuna movie yani za tofauti sana, yani umeona bana. Kujiunga ni rahisi sana, kama una simu janja yako, yani smartphone yako kali nini, unaweza kuingia katika Play Store, wewe download application inaitwa Discord, alafu baada ya hapo unaweza kuja moja kwa moja kugusa link ambayo nimekuwekea chini ya video hii au kwenye sehemu ya comment. Narudia tena, kama unataka kujiunga ni rahisi sana, ingia kwenye Play Store, download application inaitwa Discord. Naposema download application inaitwa Discord, sio kwamba ukisha download tu unaanza kuona movie na nini, hapana. Unachofanya ni kwamba baada ya kudownload unajisajili, unajiregister au una sign up. Kwa hivyo ukisha download hiyo application, sign up, ingiza taarifa zako, weka email yako, weka password yako. Baada ya hapo sasa njoo gusa link ya server yangu hapa ambapo nimekuwekea chini ya video hii. Utaona nimeandika mahali Discord, alafu nimeweka ka link pale, au njoo kwenye comment hapo chini utakuta kuna link ya Discord. Hiyo ndio link ya server yangu mimi. Ile ule download wewe ni application tayari. Sasa ili uweze kuwa kwenye server yangu mimi Michael Kindo Mr. Informer, gusa sasa link niliyokuwekea hapo katika sehemu ya comment au chini ya video hii. Kama utaona link inakusumbua kwa sababu mara kwa mara napoweka link ikikaa muda mrefu huwa ina expire,
Ukiona inakusumbua basi jiunge katika group langu la WhatsApp au Telegram ili niweze kukusaidia zaidi kwa kukupa linki nyingine mpya. Au unaweza kuniandikia pia kwenye comment hapo kwamba link mzee imenisumbua kidogo, naona inasumbua hainipeleki moja kwa moja kwenye server yako. Halafu mimi nitakutupia hapo linki mpya. Kwa hivyo utaweza kujiunga katika server yangu moja kwa moja. Kwa kitu chochote kuhusiana na movie ambayo ungependa nikusimulie kwa ustadi mkubwa sana, usiogope mzee baba. Niko kwa ajili yako. Unaweza wakati wote kuniandikia hapo kwenye comment mzee pita, na hii nina imani kwamba nitaenjoy kusikia kutoka kwako. Filamu hii ipo full kutokea mwanzo mpaka mwisho, HD kabisa, original ambayo haijatafsiriwa na ile ambayo pia imetafsiriwa. Until next time, hakikisha umesubscribe, hakikisha umeacha comment yako pia.